wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2020. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwako mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kukubali kushiriki pamoja nasi kuwapongeza wasichana wetu kwa kuhitimu kidato cha 4. Kuna wanafunzi 88 walifanya mtihani huo. Daraja la kwanza walikuwa 86, daraja la pili walikuwa ni wanafunzi wawili. Hakuna aliyepata daraja la tatu, la nne wala daraja la sifuri. Kidato cha 4 mwaka 2019. Jumla wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni 64. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Daraja la kwanza wanafunzi 24, daraja la pili wanafunzi 38 na daraja la tatu ni wanafunzi wawili. Hakuna aliyepata daraja la 4 wala daraja la sifuri na wote walichaguliwa kujiunga na masomo ya kuendelea kwa maana kidato cha 5 na vyuo. Shule ilishika nafasi ya 10 kati ya shule 129 kimkoa na nafasi ya 101 kati ya shule 3908 kitaifa. Pia shukuru sana na ninaomba tuendelee kuonyesha ushirikiano zaidi, kwani kazi ya malezi inahitaji kila mmoja wetu katika nafasi yake aweze kuhusika ipasavyo. Mwongozo wa shule hii, kwa kweli nianze tu kwa kusema ukiwa na shule ina maana umeamua kuisaidia serikali. Maana kazi ya shule au ya elimu ni ya serikali. Kwa hiyo kama mwananchi yoyote akachukua jukumu la kuanzisha shule, mimi kwangu sioni kama ni biashara. Naona ni watoa huduma. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kuisaidia serikali yetu kufanya kazi pamoja na. Kwizi mtu cha kwanza mmepata division 1 ngapi ndio anachouliza. Sasa matokeo wakati mwingine inasema kwa taifa zima kama kiongozi. Watu wameingia kwenye mtego wa kununua mitihani. Kisa anataka ashindishi. Division 1 ngapi? Tumeona mitihani mingi imefutwa. Lakini hebu tuwapigie giri makofi kwa sababu sio wamoja wao au waliofutiwa matokeo. Lakini niseme tu si vizuri kupambana kupata division 1 tu bila kutoa elimu bora. Matokeo yake hata wazazi wenyewe tunapouliza division 1, lakini mtoto akija nyumbani weki bidii. Utata ku tuition. Na uzuri hata kwenye mitandao hakuna tu sinema tu, kuna hata elimu. Unaweza uka Google ukaona form 5 nitakapoenda naanza na nini. Kama alivyosema mwakilishi wa wazazi, unataka kombi gani? Je, kama unaitaka mna maandalizi nani? Nikwambie mtoto ukiwa umemlea vizuri, ukimfundisha, ukimwambia elimu ni muhimu. Sio disco. Mara ameenda disco, mara amekuja saa 6, mara nimefurahi sana kumuona binti anaigiza hapa uchungaji, wamemwona mjinga toka na unaweza ukaona kabisa kwamba akupewa hata nafasi. Akupewa nafasi kwenye kueleza wale waliokoka wanaishiaje. Sio lazima kuokoka tu, hata kiwa ni kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu. Kuna utaratibu. Kuna heshima inatakiwa. Kwa elimu lazima iendane pamoja na tabia na malezi. Lawama kwa walimu imekuwa kubwa tu. Shule ile wafundishi, je, nyumbani wafundishi? Unamwelekeza mtoto? Ni vizuri tukachukua nafasi na walimu wakachukua nafasi. Naipongeza board sana kwa kutusaidia kuhakikisha kwamba shule inatoa vizuri. Asante mkurugenzi kwa kujenga shule nzuri kama hii. Naamini kabisa kama alivyosema form 5, rudini mahali ulipopazoea, wani mmeshawazoea, njoo tena umalizie. Na ukitaka kwenda kwingine atusemi hii ni lazima, lakini tunajaribu kuona nyumbani panapendeza zaidi kuliko kuanza maisha mapya kwingine. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kuwapongeza, na nyie mliobaki bado tunasema natakiwa kuishi maisha ya kianafunzi. Shule nzuri ni pamoja na mnapoenda nyumbani, onyesha uambasada mzuri.
mwe mawakili wazuri. Kwa mtu akikuona anasema lakini mtoto wako anasoma wapi? Kitaja gili anasema oh na mimi napeleka mtoto wangu. Lakini mtu akikuangalia umetoka shule ukimisbehave, hakuna mtu atataka kuleta mtoto mali ambapo kutoi watoto wenye heshima. Mgeni rasmi tunakushukuru kwa kufika. Wewe umekuwa mkuu wetu wa wilaya, tumepata uongozi wako katika siku zote ambazo umekuwepo na maofisa mbalimbali kutoka ofisini kwako na wasaidizi wako, na hatimaye leo umefika na kujiunga na sisi. Tunakushukuru sana kwa kutenga muda wa kujiunga na sisi. Tunawashukuru wale wote ambao hawana watoto hapa lakini wamefika siku ya leo kutunga mkono katika shughuli yetu ya leo. Na tunawashukuru vile vile wazazi wote ambao mmekuja, kwa sababu msingeweza kuhudhuria hii siku ya leo isingekuwa na maana sana kwetu. Kwa hiyo jinsi mlivyokuja mmetunga mkono na kutupa moyo kwamba vitu ambavyo tunavifanya vinatambulika, mnaviunga mkono na kimsingi vina faida kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo.